Hello, habari, mambo vipi? Jina langu ni Priscus Designs na karibu katika channel yangu ya YouTube. Na leo tunakwenda kuendelea na mfululizo wa mafunzo na kushare tips na tips mbalimbali za design. Na leo nakwenda kuonyesha namna kudesign poster moja ya mixtape ya gospel. So, twende tukaanze kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Karibu. So, nikishafungua Adobe Photoshop yangu hapa tayari nilikuwa na picha ambayo ni hii, nikaikata. Nafikiri kwenye kukata nafikiri mnajua kukata picha. Kwa hiyo nimebaki na picha ambayo ina background kama hii hapo, ndio nitakayotumia kwenye poster yangu. So baada ya hapo naenda ku create new composition. Width ni pixels, width ni 1080, height ni 1080 kwa sababu ni poster social media. Resolution ni 300 kwa sababu ni ina size ndogo, kwa hiyo itakuwa hiyo inaonekana vizuri. Ya color ni RGB color, umeona color bit inatumia 8 leo, na background content nitaweka white, afu nita create new layer kama hii. Baada ya hapo nitakuja hapa kwenye picha zangu, nitaselect zote mbili kama zilivyo, nitazibeba. Nataka nije ni copy hiyo color. Nikifika hapa nitashika shift kabla sijaachia hii picha, ili nikiachia ikae katikati, nisingeshika shift ingeenda pembeni. Baada ya hapo kama zilivyo nitaselect kama zilivyo, nitazishusha chini mpaka maeneo haya. Nimekubali. Then baada ya hapo nitakuja click background color, nitaenda kwenye solid color, click pop. Kumbuka mimi iko nyuma ya huyu, lakini mimi rangi ninayoitaka nataka hii rangi hapa, hii hapa, ndio maana ni select hii picha. Then baada ya hapo nitazima hii ya nyuma, then nitabaki na hii picha ya mbele kama hii hapa. Then nikishabaki na picha kama hiyo, sasa kinachofuata hapa ni kwanza kudesign kwanza background, alafu ndo pata vitu vingine. So baada ya hapo nitahakisha na select hii na yangu ya nyuma hii. Then nikisha select nitawasha hii picha. Nataka ni copy na kupaste hizo color. Nataka ni copy hii rangi ambayo ni dark, afu nitazima. Umeona? Kwa baada hapo nita create new layer, then nitakuja kwenye brush. Hakisha umezima caps lock. Usipozima caps lock inatokea kidude. Nikizima caps lock inakuwa hivi. Baada ya hapo nita draw kwa chini huku kama unavyoona, nitachora kwa chini huku. Nitachora kama hivi. Then nikishachora kama hivyo, ya simple. Then baada ya hapo nikishachora na brush na kisha bado nimeselect hapo, tunaenda kwenye filter, naenda blur, Gaussian blur. Then inapotea kama hivyo. Nitaweka hiyo inanitosha. Hiyo 80 na au 90. Tuweke 98 hapo. Yes, naona kwangu iko poa. Then baada ya hapo naona mambo yanaanza kuwa vizuri tu. Then baada ya hapo nitakuja kwenye picha yangu. Inataka hii picha iwe kama inapotelea kutokea chini, kwa nita select. Nitakuja hapa nita create mask kama unavyoona. Nitahakikisha juu ni black, chini ni white kwenye color. Hakikisha hicho kitu kipo. Kisipokuwepo utapata kitu ambacho mimi nitakipata hapa. Then baada hapo nitashika shift afu nitapandisha juu hivi. Itakuwa kama inapotea kama hivyo. Yes, mimi hapo inanitosha. Then baada ya hapo nitakuja kuweka maandishi sasa nyuma kule yanapotakiwa kuwepo. Kwa sababu maandishi yataweka kwa nyuma, kwa nita create chini ya picha, chini ya ile. Sasa hivi sihitaji, kwa nitaifuta. Kwa nita click afu nita create new layer, afu nitakuja kwenye maandishi nita click hapo. Baada hapo nitakuza color, nitaipeleka sio white kabisa, something like whitish, lakini sio white, yani sio white kabisa. Then nitaandika gospel, nitaandika kwa herufi kubwa gospel kama hivi. Kwa hiyo nikisha any design sio fichi, design is all about creativity, na creativity ndo kama kwenye kumechisha color kufanyaje. Umeona, kwa mfano mtu kama huyo, mtu mwingine anakuwa tayari hapa shamaliza, ni kwenda andika hapa mixtape. Yani ukishajua kumechisha color na kuongeza na creativity, ubunifu, gospel mixtape. Yes, afu nitaishia chini kidogo hii picha, nitashika shift ili tupate kidogo chini hapa. Yes, baada hapo nita select gospel na mixtape, nitakuja kwenye hapa hivi, nita click. Kama una option kama kwangu, kama una option kama hii hapa, nilishaonyesha nyuma namna kuipata. Kwa kupitia hapo nyuma utaona namna kuipata. Kwa nita create gospel na mixtape kama hivyo, then nitaweka hapa. Umeona, na hii nitaishia chini. Then baada hapo kuna maneno ya kuongeza, kwamba ilikuwa ni nitaminya control na J kuduplicate. Umeona hii mixtape, afu nitakuja nitaweka chini, afu nitaclick, nitapunguza maandishi paka 6 paka yawe 6, afu nitakuja nitabadilisha kubwa, nitaweka regular, afu nitaandika no name, inaitwa no other name, usia kuandika no other name. Hii mixtape inaitwa no other name gospel mixtape, no other name gospel mixtape.
hii hapo. Then baada hapo nitaiweka hapo juu, then nitakuja nitashika alt afu nitaibeba, maana yake na duplicate hapo. Nafikiri tunaelewana hapo kwamba sio beginner. Nimeduplicate. Umeona, unashika alt alafu naibeba. Ukishika alt ukiachia hivyo inakuwa ishajiduplicateisha automatically. Hii mixtape ilikuwa ni volume 1 kwa volume 01. Ukishaandika hivyo safi perfect, na isogeza mpaka hapa. Nitakisha distance ya hiyo na ile inalingana na distance kutoka kule juu. I think hapo iko sawa. Then ni no other name gospel mixtape volume 1. So baada ya hapo nitashika alt tena, nitakopi na kupaste ya maandishi. Hasa natakuwa yakae kwa juu sababu ni maandishi ya muziki. Kwa nitaandika mix and mastered by DJ II Priscus. Yani jipendelee II Priscus. Okay, lakini font za sasa hivi nitazibadilisha. Sitaki zifanane, yani poster zima font zifanane. Ngoja nibadilishe fonti. Fonti hizi nitaweka Montserrat regular, afu nitaweka 5. Yes. Simple and easy. Then color kidogo nitafanya hiyo whitish. Yani lakini sio white kabisa. Yes, kitu kama hicho. Then nitakuja kwenye picha nitazidi kufanyaje? Nataka nipunguze. Yes, kama hapo. Mimi hapo imependeza kabisa. So itakuwa hivyo. Then nikishaweka hivyo, kilichobaki hapa ni zile icons social media. So nitakachokifanya, nitakuja hapa kwenye nali yangu nizilizieka. Kuna hii hapa ya hear this, nitaminya tiki. Alafu kuna ya audio mark pia, nitaminya tiki. Alafu kuna ya mix cloud pia, nitaminya tiki. The last one iliyobakia ni ipi? This audio mark na sound cloud. Eka vitu ambavyo ni rahisi kupatikanika. So na kama vitu mengi hapo unakuta mtu akienda anazikosa. Bora mkweli weke ambazo mtu akiingia atazikuta. Kwa hiyo nitashusha hapa chini, then baada ya hapo nitaanza kuziarrange sasa. Hii nitaishika shift nitasogeza, nitashika shift na nitasogeza. Nataka audio mark ndio ianze. Alafu ifuate hii ya here this, nitaipunguza ukubwa mpaka ilingane na hii ya audio mark. Hapo imelingana ukubwa kabisa. Then baada hapo nitaisogeza na hii nitaisogeza. Yes, imekubali, na hii nitaisogeza pia mpaka hapo. Yes. Kwa baada hapo nimeshazipanga, kwa nita select zote, nitakuja hapa, nitazilinganisha zilingane, nitaziconvert to smart object kiwe kitu kimoja. Then baada hapo color overlay nabadilisha, naweka yes, imekubali. Nimebadilisha ziwe na color moja. So naziweka hapo. Afu na hizi na ziweka zilingane hivi. Kwa hiyo yes, tutaanza katikati kama hivyo. So kilichobaki kitu cha mwisho ni kuweka ile texture ya kwa juu ili ziwe na kala moja, yani na urembo fulani hivi. Ngoja tuone. Kwa nitakuja nitarudi huku nitazitafuta huko kwenye mafaili yangu. Background creativity ni ile hapa inaitwa background hii hapa. Yes. Afu scale nitaikuza. Yes, hapo mimi imekaa vizuri. Afu nitakuja kwenye blending option. Nitatafuta blending option ambayo itafanyaje? Itafit au itafanyaje? Itakubali kukaa hapo. Ya naona divide inakaa vizuri. Ya hii divide imekaa vizuri. Yes, unaona poster imekuwa na texture fulani hivi nzuri, si ndio? Yes. Then baada ya hapo sasa hii poster inatakuwa ina color moja. Nitafuta hii ya nyuma huko inasaidia na kazi. Lakini hii poster inatakuwa ina color nini? Hiyo na color moja. Color moja nitafanyaje? Kwa nitakuja hapa juu kabisa, nita click, nitaenda kwanza kwenye photo filter. Rangi ambayo nitachagua rangi hii yenye brown. Kwa nitakuja nita cancel kwanza, nitakuja hapa nita copy hii color code ya rangi, alafu ndo nitakuja sasa kwenye nita click mara mbili kwenye photo filter, nitakuja hapa nita paste ile rangi. Yes, imeniletea hiyo. So baada ya hapo nafikiri ndio hivyo. Yes, afu then baada hapo nikipush, umeona ninapokuwa hapa inakolea zaidi. Hapa imekolea zaidi hapa. Yaani hapa imekolea zaidi. Kwa naweza ngapunguza kama hivyo. Yes. At least itampaka hapo. Hapo inakuwa poa. Then baada hapo nitakuja tena kwa juu, nitaenda kwenye color light. Sasa kwenye color lookup. Hii color lookup. Hapo kwenye color lookup natafuta color moja ambayo itafanyaje? Itapendeza. Nachagua hii strip 3 low
hii imekolea zaidi. Tafute kala ambayo inafanyaje, hii hapa inakolea zaidi pia, hiyo inakoa zaidi. Tafute kala ambayo itavutia, ikikaa hapo itapendeza. Hii inakoa hiyo kala lati hapo, at least kala lati ifanyaje, imependeza na linavutia. So hii kala lati nafikiri nitawapa link hapo chini namna kuipata, inaitwa Augusta, na I think tutorial nafanya nitawaonyesha namna kuja kuzinstall hizi kala lati. Umeona hapa ni before, hapa ni after. Kidogo nakuwa nafanyaje, inang'aa, umeona. Then baada ya hapo sasa, kufikia mpaka hapo, nitaselect layer zangu zote, nitakuja hapa kwenye layer, nitaenda flatten image. Nikisha flatten image na save picha yangu, alafu na ndio hivyo namtumia mhusika na mambo yanakuwa poa. So nafikiri kwa leo mwisho wangu kushare utakuwa ni hapo. So cha kufanya, subscribe channel yangu, alafu tukutane tutorial inayofuata, kwa sababu nitakuwa natoa tutorial at least kila weekend. Nitakuwa naweka tutorial 2-3, then baada hapo ndo nikipata subscribers wengi ambao watanitia moyo, nitaanza kuweka tutorial mfululizo. Sasa so cha kufanya, usisahau kulike na kuomba ucomment kama umependa, alafu pia share na wengine, walete watu wengine, tuwe wengi ili tufanyaje, tupeane nguvu. So asante, tukutane tutorial inayofuata.